Tuelekee huko nchini Tanzania ambapo baraza jipya la mawaziri limezua mjadala nchini humo baada ya kuwepo kwa mabadiliko makubwa ya majina na nafasi za mawaziri hao, huku uteuzi wa jina la mtoto wa Rais Samia Suluhu Hassan na mumewe pamoja na uteuzi wa Paul Makonda kuwa naibu waziri wa pili wa Wizara ya Habari umeibua maswala kuhusu taswira ya kisiasa, uhuru wa vyombo vya habari na majibu ya malalamiko ya kizazi kipya cha Gen Z. Nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Gwandumi Mwakatobe, na kwanza anaanza kueleza taswira ya baraza hilo. Kwanza ni mwendelezo ule ule kwamba tuna baraza kubwa la mawaziri ambao na mambo mengine yanaingiliana. Tungekuwa na wizara moja ya uchumi, ndio kilio cha wengi kwamba wizara zinakuwa nyingi mno na kutumia fedha nyingi mno na wizara zenyewe zinaingiliana. Suala la mtoto wa Rais Samia Suluhu Hassan Wanu Ameri na mumewe Mohamed Mchengerwa kuwa kwenye baraza hili la mawaziri linatoa taswira gani? Wanaita nepotism kwa Kiingereza, yaani upendeleo wa ndugu na marafiki zako. Kama nilivyosema, hachaguliwi mtu kwa sababu wa weledi alionao na jinsi alivyomchapakazi, lakini kwa sababu anafahamiana na mteuzi, ni ndugu wa mteuzi. Kwa tunaendeleza ugonjwa ule ule ambao ulimwangusha hata Chakwera. Alikuwa ameteua mtu na kaka yake, mtu na mke wake, mtu na dada yake. Tumeona sasa mke mume yuko kule, shemeji yuko kule. Ni ugonjwa mkubwa. Lakini lingine niliseme, unapobadilisha, wengine wafahamu, unapobadilisha wizara mara kwa mara unaita jina hili, kuna gharama kubwa sana taifa linaingia kwa kuchapisha, wanaita letterhead, zile barua mpya, kutengeneza vitu mbalimbali vya wizara upya, kwanza kuchora upya, kwanza kuweka mabanga wizara mpya, wakati tulipaswa kuwa na wizara ambazo tunazifahamu kwamba hizi ndo wizara zetu, hazitabadilika. Kuhusiana na kuundwa kwa hizi wizara, kama ulivyosema, kumeundwa wizara mpya ya vijana na maendeleo na amechaguliwa Joel Nanauka ambaye ni mbunge mpya. Unadhani Joel anaweza kukabiliana vipi na malalamiko ya Gen Z nchini Tanzania? Kwanza ni ahadi. Rais alisema anaunda wizara ya vijana, kwa ametekeleza hilo ahadi, lakini aliyemteua atafanyaje, atatekelezaje na atajibuje malalamiko na matatizo walionayo vijana lukuki mengi sana? Tumpe muda kwanza. Tuzungumzie suala la kuwepo naibu waziri wa pili kwenye Wizara ya Habari na Utamaduni na Sanaa ambaye sasa amechaguliwa Paul Makonda, ambaye mwaka 2017 alikuwa na kashfa ya kuivamia Clouds FM. Unadhani Makonda yamewekwa katika wizara sahihi na ina maana gani kwa vyombo vya habari huko nchini Tanzania? Ina maana tu kubwa kwamba yule ambaye anakupigia makofi, yule ambaye anakuabudu, ndio hata angekuwa mbaya kiasi gani kwa wengine au hata kwa taifa, atateuliwa. Huyo ni mtu pia aliwahi kukataliwa kutoingia Marekani kwa kujihusisha na mambo mengi, pamoja na kwamba anapenda sifa, lakini ni mtovu wa nidhamu kweli kweli. Shukran sana Gwandumi Mwakatobe. Na sasa tuelekee huko nchini Marekani ambapo leo kiongozi wa Saudi Arabia Mwanamfalme Mohammed bin Salman atazuru ikulu ya White House kwa ajili ya mazungumzo na rais wa Marekani Donald Trump. Ziara hiyo inalenga kuimarisha ushirikiano wa miongo kadhaa kuhusu mafuta na usalama, huku suala la wigo wa kibiashara teknolojia likigusiwa. Hii itakuwa ni ziara ya kwanza kwa kiongozi huyo anayejulikana kama MBS nchini Marekani tangu mauaji aliyekuwa mkosoaji wa utawala wa Saudi Arabia Jamal Khashoggi kuuawa mwaka 2018 mjini Istanbul, yaliyosababisha shutuma za kimataifa. Tatu Karema ana maelezo zaidi. Taka kuwekeza dola bilioni 600 nchini Saudi Arabia, ahadi aliyotoa wakati wa ziara yake katika nchi hiyo ya kifalme mwezi Mei. Wakati wa ziara hiyo hakutaja masuala ya haki za binadamu na anatarajiwa kufanya hivyo tena. Kwa upande wake, kiongozi huyo wa Saudi Arabia anatafuta dhamana ya usalama katikati ya machafuko ya kikanda na anataka pia kufikia teknolojia ya akili mnemba na maendeleo kuelekea makubaliano ya programu ya kiraia ya nyuklia. Hata hivyo, Aziz Al-Ghassian, mhadhiri katika chuo kikuu cha sayansi ya usalama cha Naif Arab aliyeko nchini Saudi Arabia, amesema kuna ukurasa ambao umefungwa kuhusiana na mauaji ya Khashoggi.
Kwa muda mrefu Marekani na Saudi Arabia zimekuwa na utaratibu kwa taifa hilo la kifalme kuuza mafuta kwa bei nafuu kwa kubadilishana na usalama kutoka Marekani. Hali hiyo ilitikiswa na kushindwa kwa Marekani kuchukua hatua wakati Iran ilipolenga mitambo ya mafuta katika ufalme huo mwaka 2019. Katika mazungumzo ya hivi karibuni, Saudi Arabia imetaka mkataba wa ulinzi ulioidhinishwa na bunge la Marekani, lakini Marekani imesema hilo litategemea taifa hilo kurekebisha uhusiano na Israel. Agizo la Trump juu ya ulinzi sawa na mkataba na Qatar litashindwa kufikia makubaliano ya ulinzi yanayotafutwa na Saudi Arabia. Lakini Al-Gashyan amesema hiyo ni hatua moja mbele, sehemu ya mchakato na wala sio mwisho wa mchakato. Pia amesema Trump anataka kurejea kwa uhusiano wa kawaida na Saudi Arabia inataka makubaliano kamili ulinzi, lakini mazingira hayaruhusu. Ameongeza kuwa mwishowe pande zote mbili huenda zikakosa kupata kikamilifu zinazokitaka na kuitaja hiyo kuwa diplomasia. Dennis Ross, mpatanishi wa zamani wa Mashariki ya Kati kwa tawala za Democratic na Republican, ambaye kwa sasa yuko katika taasisi ya Washington ya sera kwa Mashariki ya Karibu, anasema anatarajia agizo la rais ambalo litatoa wito kwa Marekani na Saudi Arabia kushauriana mara moja kuhusu nini cha kufanya ili kukabiliana na tishio hilo bila kuitarajia Marekani kujitolea kikamilifu kuitetea Saudi Arabia. Pia amesema hilo linaweza kulazimu kutoa mfululizo wa misaada mbalimbali, kubadilisha silaha, kupeleka makombora ya ulinzi kama vile THAAD au Patriot, kupeleka vikosi vya baharini katika hali ya mapigano na wala sio ulinzi. MBS pia anataka kufanya makubaliano na Washington kuendeleza mpango wa nyuklia wa kiraia wa Saudi Arabia, hii ikiwa sehemu ya juhudi zake za kujibadilisha kutoka utegemezi wa mafuta pekee. Makubaliano kama hayo huenda yakawezesha ufikiaji wa teknolojia ya nyuklia Marekani na dhamana za usalama na kuisaidia Saudi Arabia kujiweka katika nafasi sawa na Umoja wa Falme za Kiarabu ambao una programu yake yenyewe na hasimu wa jadi wa Iran. Lakini ufanisi kwenye makubaliano na Marekani umekuwa mgumu kwa sababu Saudi Arabia haikutaka kukubaliana na sharti la Marekani ambalo lingeondoa urutubishaji wa urani au kuchakata tena mafuta yaliyotumika, njia zote mbili zinazoweza kutumika kwa mabomu. Ross amesema anatarajia tangazo la makubaliano juu ya nishati ya nyuklia au angalau taarifa juu ya hatua za kufikia makubaliano hayo ya juhudi zake za kujibadilisha kutoka utegemezi wa mafuta pekee. Makubaliano kama hayo huenda yakawezesha ufikiaji wa teknolojia ya nyuklia Marekani na dhamana za usalama na kuisaidia Saudi Arabia kujiweka katika nafasi sawa na Umoja wa Falme za Kiarabu ambao una programu yake yenyewe na hasimu wa jadi wa Iran. Lakini ufanisi kwenye makubaliano na Marekani umekuwa mgumu kwa sababu Saudi Arabia haikutaka kukubaliana na sharti la Marekani ambalo lingeondoa urutubishaji wa urani au kuchakata tena mafuta yaliyotumika, njia zote mbili zinazoweza kutumika kwa mabomu. Ross amesema anatarajia tangazo la makubaliano juu ya nishati ya nyuklia au angalau taarifa juu ya hatua za kufikia makubaliano hayo. Asante sana Tatu Karima.